go and support her. Now, na imbanga mbaza SDA, please. Opo, na imbanga mbaza SDA. Please, kuja Maureen. Okay, guys. So this is Maureen's work. Wow. Anafanya kazi mzuri sana. Unaenda pale unachongwa dreadlocks safi clean. Eh? Unang'ara. Hata kama uko na sura personal kama wewe mwenye nimeambia afanya kazi ya kuuza minyonyi, unakuja hapo unatengelezwa, unang'ara. Okay? Yes, support this lady. Sawa. Eh? She's called Maureen Lastborn. Find her on TikTok. Sijui kama neti yake ndio mbaya. Unaona kuna katoto hapa kanakunywa mnyonyi. Wow, angalia venye mama ametengelezwa. Guys, go support this lady. Okay, go support her job. Unaona anafanya watu wenye kona sura personal, wanatoka kwa wakiwa hata wale wako na tubol. Eh, unaenda pale unashukwa vizuri, unaenda unajifungua ukiwa mrembo kabisa, ukimalizana na hiyo bwana wako anakutamani times 3. Eh, kama wewe ni wa dreadlocks kama huyu, you can see the work is very good. Guys, make sure you're supporting this lady, okay? Yes, please support this lady. Check moja kali. Hata kama una forehead anakutengeleza vizuri, eh? Your forehead yako inafichwa. Inasokiwa ndio uende kapate boyfriend. Unaona kama huyu alikuwa na forehead ikasokiwa vizuri. Sasa boyfriend alimeza mate mpaka dems hapo, up to now hijawahi rudi pale nafaa kukua. Very good job. Wow, this is beautiful. Where is another job? Go support this lady. Guys, go support this lady. She's called Maureen. Mungu ambariki. Yeah, just support her. Kuna job. Alafu wale walikuwa wanashuka design ya kitambo hivi. Unakuja unashikwa unaonekana una kisogo lakini uko nayo. Una kisogo lakini uko nayo. Unaenda unashukwa na Maureen Lastborn. Yes. Ni Lastborn lakini kazi yake ni Firstborn. Very nice jobs. Yeah, ladies, please make sure you follow that lady, okay? Yes. Unaona huyu sasa amesoko. Amesoko hana kisogo huyu. Alizaliwa bila kisogo. Msichana mrembo huyo hana kisogo, lakini ni style tu ya kushugua. Sasa unaonekana hauna kisogo, unaenda hapo unashugua ukose kisogo. Okay, support this lady, please guys. And Mwenyezi Mungu ambariki aendelee kwa maisha yake. I hope she's not a single mother because she's very beautiful. Ona hapo, huyu mwingine alikuwa amesema anataka atoke kama Rihanna. Huyu alitokea kama Bella Sidika. Unaweza ona bila makeup, angalia hiyo style. That is a very nice style, okay? So support that lady, tafadhali. Support that lady, guys. Make sure you follow her. Her name is, hapa kuna mtoto hapa, ameuziwa mnyonyi na ule mtu. Alafu kitaka kushukua. Is this night waje? Woi yaki niliambiwa nimesahau. What do you call these things? Is it night wa lines? Ama is night wa braids? Braids? Granions, afro, lines. I don't understand this. Abuja, Ghanians, Nyongeso, Nyongeza. Izo, amenyongezwa? Yeah, you can see. Very good. Very good. Yeah, so go support the art of this lady, guys. Let her earn her living the right way. Asiende kunyongesha watu. Ulizeni Cindy. Very good. Good job. Good job. Good job. So we have promoted someone. Tumetoa mtu kwa market, aende auze mnyonyi. Ukiuza mnyonyi ukuje, we will promote you. So unaona mimi ni msempoa? Yeah. Ukiuza mnyonyi, utakuja tutakupromote. For now, wachana na cosmetics. Kabisa. Kabisa, kabisa. But this is beautiful. This is nice work. Mnaenda pale, mnavalisho nywele, unakaa afro. Afro huo mtoto wa Sagana. Very nice. Okay, Lastborn. Barikiwa. Okay, guys, on TikTok, she's called Maureen Lastborn. Yote mempromote. Mungu ambariki na mwezeshe. Yeah, sindio? Nani mwingine tunapromote ye? Tutakupromote kesho. Kesho ndakupromote, I promise. Nitapromote. Kila siku ndakuwa napromote mtu mmoja mmoja. A stranger, I do not know. I promote you. Hivyo ndo biashara inafaa kufanyika. And that is good. Because I usually charge for that. But once in a while, kwani utakufa. Okay, promote kazi ya mtu mmoja utakufa. Uwezi kufa. So, guys, are you getting? Uko poa sasa? Brother, niendele? Michael Olunga. Ana Benta alikula pesa za mkufi. Ai, sijui.
Unaishi na hii side gani? Si hii side yenye niko. Naishi na hii side yenye niko. Yeah. Okay. Oi, alienda Zanzibari. Alikula pesa za mkufi. Hey jamani, ana benta. Oh, aliongeshwa tu akasema mimi naenda Zanzibari kule niende nikajibarizi. Why? Sasa justice tunapataje? Mimi naona. We call on the Kikuyu influencers. We ask them to start us speaking these things out. Try to unite Kikuyu community and see what the way forward. Because I do not know why people are rejecting. You know, to help me out, get the number ya Shosho. Mimi siwezi jipeleka huko na miguu ama na gari kwa sababu I am sure. These guys are waiting for me to make silly mistakes. And you know, silly mistakes, you can pay very dearly, right? Yeah, so me, I just want the number so that I can organize this thing. Sitaki nipigie Shosho simu ati hapa kwa media. Shosho, unanisikia? Ujue watu wanakusikia? Ujue Wakenya wanakusikia? Shosho, Wakenya wanakusikia? No, I don't want to do that. I just want to reach out to Shosh and tell her what I know. You know, share these informations. Na by the way, wase muombe Don the King. Don, anaitwa Don King. Don King. Mumuombe mamake ni mgonjwa sana. Ali reach out kuniambia that. So mimi naambia Kenya muombe Mama Don. She's very ill. Na hopefully atakuwa sawa. Okay. Chisoni alikuwa analia hivi. Chisoni. Chini kama alikuwa analia ama alikuwa anafikiria kulia. Sodoma na Gomora walimwasi Mungu wao. Okay. Why Githaiga? Why? Githaiga ana machozi, alikuwa analia lakini imwagiki, ana machozi huyo. Akunywe maji mingi. I advise Githaiga to drink a lot of water. Niko poa sana, asanteni. Yeah. So guys, this is what I'm going to advise you. Wacha ni kuambia, unaona hata kama ni business partner. Sio friend, hata kama ni business partner, ulitoa kwa media. Mulikutana kwa media, business partner. Always behind you, tell yourself, this is a stranger. And anytime, things can change. Sasa. Umenelewa? Ata kama ni, leave alone at your friend. Ata kama ni business partner. Always tell yourself, this is a stranger. Nyuma yako tu, keep it. Kwanza keep that more alive. Not the friend part. Oh, anakuja, anachip in. Oh, anakuja, anafanya. Don't be kupumbazwa. Na hiyo, ati sasa huu ni beshte. No, always. Please. Chira niko sure. Chira angekuwa hai. Niko sure angekuwa sahi. Walai siamini kama. Niko sure spirit ya Chira iko hivi. Siamini kama wewe ni Kioi. Siamini kama wewe ni Peter kama wewe ni Mwiti. Mwiti ulikuwa unalia nini? Babati ulikuwa unalia nini? Babati ulikuwa unalia. Wewe ndio ulikuwa unalia kwa kaburi yangu. Ulikuwa unalia nini? Sasa spirit ya chire iko tu. Nyinyi wenye mlikuwa mnajifanya mnabeba Etizian, what are you crying? Imagine what are you crying? MC Chris, MC Xtian, mlikuwa mnalia nini? Then the next day, munaanza kuleta Chira fake.
Ah, you know, if it was someone, but I thank YouTube, TikTokers, asanteni sana. Ile back, ile inaitwaje? Ile muli, yani ile muli toka huyo kijana, muli ni bamba. Yoku toka nyawali, ati kama wewe si pesa, huwezi ni sijui hamna maisha. You are killing people and now you are claiming you can replace them. A life is gone and now aki walai wakamleta ati mbaka shosho alikuwa hapo. Ati kama we ni pesa, huwezi ni stress. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, wale mwasi Mungu wao. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, wale mwasi Mungu wao. I felt so bad. Who paraded Shosho here? Call that Nikampu. Come here. And that thing made me. Let me tell you the truth. Unajua kuna kale ka distance. I remember Lady Jacqueline akisema ati anakuanga into men and women. I looked at her like, what? Yeah, I'm into men and women, and you know exactly when I speak. It's like, somebody give me the microphone. Huh? What did you say? What? You're into men and what? At her age. Funny enough, she was present when they were presenting, now when they were bringing TikTokers the new Chira. Sasa MC Chris anajifanya ati, huh? But let me tell you guys, kama kuna mse nilikuwa na respect TikTok so much, it was MC Chris. Because MC Chris is this kind of a guy mwenye alikuwa nafanyaga charities apparently, and mimi mtu wote anafanya charity nasikia gatu, yani I'm very close to their heart, una get? Because whatever they are doing for me is just like, you know, priceless. So the only thing I can do is actually follow them, listen to them. So I was like, wow, this is amazing. I'm just amazed like you're doing this. But since that day, my heart is empty. Like empty. Nikaulizwa hata MC Chris ni nani, nakwambia sijui. Nasitaki kujua. I used to respect XTN so much, MC XTN so much. I almost trusted this guy, like umzana kwa gamse legit. MC XTN, MC Chris, I used to like their vibe. I used to see like unaona wale wasa unaokoleana, like MC Chris akijua akona geek anaita MC XTN. MC XTN akiona geek anaita MC Chris. So unaona they are exchanging and they are making this like a, hey bro, let us make money together. And I was like, this is the vibe. I almost joined them, by the way, let me tell you guys. Unajua saa zingine unaangalia, eh manzi, hapa imekwama. So, niaje MC Christian. Bro, si unite kwa show manzi, mini MC bro, trust me. Mi ukinieka pale kwa wedding, ni rahisi sana. Mi ukinieka pale kwa wedding, niambia tu kunendaga aje. Aya, tuende style za kudance. Tuende style za kudance. Hapo. Aya, geuka, tuende. Geuka, hey, kunja shingo, nyoka. Yeah, it died. Niko poa sana Monique. Yani ilikufa, unaona? Ilikufa and I lost respect for these people.
Yani mnajifanya frontline kufanya fundraising hapa. Kumbe mnakula mpaka pesa zenye mwa watu mnachangia. Mnajifanya yani kwera. Yo na kufunza hivi. Mwanamke, mwanaume. Mwanamke, mwanaume. Inakufunza hivi. Hapa media, trust no one. Trust no one. Watu wanakuja, wamejivalia. Wamejivalia ngozi ya kondo. Ne, ule ndani ni mbwa mwitu. Ule ndani ni mbwa mwitu. Ogopa. Ogopa, ogopa, fear, fear, fear. Yani kuna watu wameji package hapa. Kuna watu wameji package. Do you know what is packaging? Kuna watu wameji brand. You look at them, you see Jesus standing next to them in heaven. Unasema, excuse me, Chris. Ah, Yesu. Yesu masi. Uko hapo. Mbwekse Yesu. Kumbe. We? Watu wawili walikwenda. By the way, ni wimbo yao. Watu wawili walikwenda huko ushago kwa harusi ya anyonje. Ukiwaona toroka. Run very fast and don't look behind. Na ukiangalia nyuma ikuwe ni mavi na kunia, ndio waogope kukanyaga hiyo mavi wasikufuate. Ukienda mbio hata nieri ujifanye choku. Unyokuwa kuna ukienda. Thank you Dixon, God bless you. Sasa uko kote. Run as fast as you can. I was like, hey, hey, wakorazina. Hakuna kitu kibaya duniani kama tamaa wenzangu. Hakuna kitu kibaya duniani kama tamaa wenzangu. Wenzangu. Mwenye leo. Yani, let me tell you. Munaona wasa wanajifanya malaika? Afadhali kanyari. Kelele. Kelele. Mbele yako? Hata sijui. Ujia nikuwa na upload zikuwa mingi. So zinaenda pole pole. Ujia nikuwa na upload. Chukuna zinikuwa nisha upload kama tatu kwa upload. Ufanyi yo kitu. Amenizoea sana. Afadhali kanyari. Afadhali kanyari. But munaona watu wanakuja hivi. My name is Murali and I would like to advise you on marriage. Young lady, kesh kesh, whatever you decide, you know, to talk to your man and there is a disagreement, you need to really understand the mood. It's very important to understand the mood and the situation in which this is going down. You understand? Because most of the time, ladies will actually come up very fast and you find, bro, ukona bibi. Shut the fuck! Wurra! Shit! You look funny. Bimsofara, bimsofara, bimsofari ama nisafiri? Bimsofara ama bimsofara? Anatunga bimsafiri ama bimsafari? Bimsafiri? Mnembe mano. Bimsuafiri. Bimsuafara safari zote.
Unajua wakati ambapo unamuongelesha mwanamume, kuna kitu ambacho unavaa kuzingatia. Amekula bait kabisa. Kuna kitu ambacho unafaa kuzingatia. Unajua ni vizuri sana, ngoja malizike. Ngoja amezoea kukula pesa na jinangu. Ngoja malizike. Ngoja malizike. Afurahia, relax, atulia. Kichapo cha ng'ombe zote. Naelewa. Bimswaki ama ni mswafiri? Ni mswafiri ama ni msafiri, sijui. Wakati unazungumzia, "Hey, lady, relax. Just relax. How many marriages have you been in and out? Now you know everything how wacha nikwambie. Ndoa haina curriculum. Ndoa haina experience ya curriculum. Unakuja hapa unajua ndoa hii, ndoa B, ndoa C, ndoa D, ndoa F, ndoa G, ndoa H. Haina every new experience. Atuambia hapa unajua wakati unafanya mpaka mnafanya watu, yani niliona kuna madem wanangojeanga bi msafiri wanajionea huruma. Yeah, you are not a good wife. You are not meeting the needs of your husband. And then kuna kale kama mtu kingine kanakuwa na kipara, kanaitwanga nani? Anakuanga na bimsofara. Anaitwa nani? Bro. Wewe umekuwa kwa ndoa ngapi hizi zenye unajua sana sisi wenyewe? Relax, bro. Anaitwa Shakazulu. Hey. Maka I wonder Kenya so. Fanyeni hivi. Hata niende mka watch Netflix. Enda watch DJ Afro, ucheke, ulale. At least you will sleep happy. Unaona mtu amepay very close attention. Ni msafiri, wakati bi msafiri anazungumza unafua. Unajua anafanya sikiza kabisa kama kile. Bro, ulifunga mlango nje? Eh. Ile nje umefunga? Eh. Sawa. Eh? Ai! Shakazulu anaweza kufanya u feel very, yani very little man. Very little, you know nothing. They know everything. You know everything, na wewe inasemekana you are cheating. Sasa wewe unanifunzaje kukua? Unanifunzaje kukua loyal and you are cheating you yourself. Umekuwa kwa ndoa tatu zote zimefail. You are teaching me how to get married. How to stay in my marriage. Ai bro, toa ujinga hapa. Mimi nataka ni advise you na watu wenye kwa ndoa 50 years. Wamekakula, wameachana, wamerudiana, wamegombana, wamepigana,